hata siku hiyo mnakutana bishops mchukue sakramenti, wacha kule mkule huko kwa state house. There is no problem. I'm happy with Catholic bishops. Walikaa chini wakasema wanataka iendelee na peace in Kenya before election, even after election. Na wamekuuliza tafadhali mwikutane na your deputy president Ruto. Ni bishops. Na bishops, your excellency, they are sacred to God. Hao wametumwa na Mungu. Sio watu wa siasa. Those are non-partisan. Kazi yao ni kuhubiri. And they sit down na wakakaa and they say they are appealing to you. You meet your deputy president. If you can that organize that meeting, your excellency, ningekuuliza kubali. After your deputy president jana alisema anataka kukutana na mdozi wake. That word itself, that is respect. And he said he is not giving any condition to you, your excellency. Anasema tu tafadhali nataka kukutana na my boss, mdozi wangu. That is respect. Na ningekuuliza tafadhali, when you are meeting politicians, muache watu wa siasa au wengine supporters wenu, wacha bishops wandiru na hiyo mkutano, waite state house na your deputy president, muongee. Si tunataka peace tu Kenya, hata kuongea, there is nothing wrong to talk. Hiyo inaonekana wewe ndio baba yetu, your excellency. You are our president. You are also the commander in chief of armed forces. Na wewe ndio uko na steering ya Kenya. Hatuna president mwingine. Ni wewe. And the people should respect our president Uhuru. Hata wakati unaongea, ujue yeye ndio president wetu. Respect president, respect the family. Hata kama unaongea namna gani, mheshimu. Hata kama yeye ni mzee kuliko president, he is a president. Bishop, tafadhali, vile mnajitokeza president, don't let them down. Usilete hao bishops. Ni watu wa Mungu, wametumwa na Mungu, kutana na your deputy president. Hata yeye amekubali na akasema hakuna conditions. Wewe muite, lakini muache supporters. Nyinyi, hata nyinyi mnajua wakati huo mwingine mlikutana bila watu kumwambia mkutane. You know each other. Mimi nasikia ukimuita William, yeye anasema mdosi wangu, na nimekaa na nyinyi chini na mkasema hakuna fight. So please kubali vile bishops wameuliza, mkutane if possible even this week or over the weekend. Mkutane, muombe bishop, muombe kwanza, mwanze na maombi, mumalize na maombi. Nyinyi ni wa Kristiano. And I'm happy our excellency the president, yeah, anamukia ile misa ya kanisa, ni wa Catholic. Mimi nimemuona mara mingi sacrament. Anaani mimi naona akichukua tukienda kwa mkutano. Mimi ni Salvation Army, I'm Jesus Wokov number 817. Wanakuacha mimi kwa kiti, wanaenda wanakula. Kwa hivyo sisi kwa Salvation Army hatukulangi hiyo sacrament. Sisi ni bendera na nguo ya white peke yake. Sasa hii ni kanisa yako, your excellency, wamekuuliza ukutane. Kwa hivyo those are your bishops, that is your domination. Hiyo ni kanisa yako, wewe ni Catholic na unakula sakramenti. Kwa hivyo wewe hata
siku hiyo mnakutana bishops mchukue sakramenti. Wacha kule mkule huko kwa state house. There is no problem.